Asante sana. Kwenye line tuko na mtu mzima anaitwa B Daddy. Asante bana. Tupige na story. Mwamba ni aje? Poa mtaji. Apoje? Ah, fresh uko poa? Poa, uko poa mwanangu. Sasa na hizo vipi? Ah, fresh uko wapi Mwamba? Ah, niko pale za Ubungu hapa jijini Dar es Salaam. Unahangaika na maisha yetu au si? Unajua tena kutafariki kwa mwanangu. Ebane, hivi kati ya mwanamke na mwanaume nani msaliti yani? Yani chanzo cha usaliti? Unaenda kwenye nje ya mada. Lakini hapo niko mimi kwa jinsi ya kufahamu. Ni kutokana na mtu mwenyewe na wala haina jinsia. Twende acha hiyo mambo ya mtu binafsi. Yaani unavyoona wanawake. Wewe si uwataje tu mwamba. Unavyoona wanaume. Bwana kama mnamshawishi fulani. Tunatumia wanaume wetu. Hiyo baza. Ile wanaume sio wasaliti. Wanawake wanaongoza. Hata kwa hiyo. Kwa hiyo tukiangalia historia tunaona kabisa wanawake ni chanzo. Hata Adam alitafuta kwa mwanamke baada ya mwanamke kutafutiwa na Basi sio hivyo. Baba umetumia maneno yenye hekima. Sawa mwanangu, tuzungumzie mziki wako Mwamba. Umeanza lini? Mziki nimeanza muda mrefu kidogo, enzi za miaka ya 90. Miaka? 90. 93? Ndona za hiyo anabamshangaa. Kitambo Mwamba. 90. Ninapozungumzia nilianza za maraka, nilikuwa na ndoto hiyo toka niko mdogo. Yani tulivyoelewa ni kwamba umeanza kuimba ukiwa na miaka 90 huko. Miaka 90. Hapana, nilianza na ndoto hiyo nikiwa mdogo sana wakati nasoma. Hivyo baada ya kusoma nikaingia secondary school, nikaanza mambo ya uigizaji. Mambo ya uigizaji yamenipeleka mpaka 2020, lakini ikaja nikaona game inakuwa ngumu kwenye upande wa sponsor. Nikaona ngoja nihamie kwenye upande wa pili nione naye inakuwaje. Sawa. Kwa hiyo nasikia Dodoma pia ndo nyumbani eh? Dodoma ni nyumbani, mkoa wa Dodoma, wilaya ya Chemba. Zamani ilikuwa inaitwa Kondoa, lakini hizi imekuwa kubwa, imegawanywa, imekuwa Chemba. Kilichokutoa Dodoma na kuelekea zako mjini Dar es Salaam ni nini Mwamba? Nilitoka kule kikubwa ni hustling tu za maisha ya kila siku. Unapoamka unawaza nitapata nini, na unasikia kwamba Dar es Salaam ukifika unaweza kupigwa, kufanya hatua yako kama za sanaa zitaenda vizuri kuliko mikoani kule, na kwa ni timbo. Okay. Afadhali mikoa mingine kama Dodoma center pale mkoani, kama Morogoro unaweza kufanya kwanza kwenda dao karudi. Kwa kule nilipokuwa na kamili ni ndani sana, kwa hiyo huwezi kufanya sanaa ikaenda mbali. Okay. Sawa. Unaona kabisa kwenye game una nafasi gani? Kwenye game kwa sasa hivi nashukuru Mungu, alhamdulillah. Kidogo napata support kwa watu wangu na watu wengine ambao wananifahamu, kwa sababu muziki wangu mimi ni muziki mkali, muziki mzuri, muziki ni ngoma za kwenda. Kwa hiyo mtu atakayebahatika kunisikia mimi lazima atahitaji kudownload na kushare na nini, kama ninatumia platform mara nyingi. Mara nyingi Twitter, nipo mdundo.com, Audiomack. Natumia bana Bidadi. Sawa. Bidadi, najua maisha yana changamoto zake. Maisha yana heka za hapa na pale. Kwenye muziki kipaji chako umeanza kukiona miaka ya 90. Ni muda mrefu kidogo. Mpaka leo ni 2021. Sasa kwenye maisha yako ya muziki ni changamoto gani kubwa ambayo huwezi kuisahau kwenye maisha yako ya muziki? Nakumbuka moja niko form 3. Asu ambao alikuwa anatakiwa wamalize form 4 kwa graduation. Sasa siku graduation ilibidi tu perform. Sasa mimi nikajiandaa, nikafika kwa na kuchukua bibi yangu kali. Nikaenda pale, ina maana ilipofika muda wangu walimu wakakataa, kama mimi ni mpo, wakasema mimi ni muhuni. Au naweza nikaimba nikawachana wao badala ya ku celebrate na kuwapongeza wao.
Sawa. Kwa kaogopa hiyo kwa sababu ya ile kwa experience yangu. Hawa nasema mwonekano wangu, juzi yangu. Kwa sababu nilikuwa ni mtu ambaye anachana watu live. Yaani kama ukinikosea hapo hapo nakwambia hapo hapo. Aha. Kwa hiyo nilimpenda kwa kuwa ni kweli nikasahau ndio mpaka leo nakumbuka. Sawa. Na kama unavyojua tena school pale natakiwa upate sifa kidogo. Uonekanike mjanja nini watoto wazuri wa kuelewa ya sasa ndio. Wakanibania. Tena nilikuwa nimeshashika mic. Ah, wakakuwekea ngumu. Huyo ajiimbe bwana huyo. Ndio kaika. Sawa. Ngoma yako hii hapa inaitwa Mitaa. Ulikuwa unamaanisha nini na hiyo ngoma, umemshirikisha nani? Ngoma nilitengeneza baada ya kuishi mtaani na watu wangu, changamoto nilizokutana nazo nyingi sana na hapa na pale, na jinsi watu wananisupport na jinsi nao kuishi hapo hapo mtaani. Kuna watu wengine hawananielewa, wengine hawanielewi. Mara ya kwanza nilikuwa nimshirikisha Makamua. Okay. Bwana Makamua akapata safari akaenda nani Mbinga. Okay. Mbinga zuri. Kama sio Mbinga, Mbeya. Wewe alipoondoka mimi ile sauti yake nikatoa nikaifana huko kando gumu bwana yuko naye kwa mimi. Okay. Oni kama ile dogo ile kama inataka upite kama Makamua. Aha. Ndo akapita anaitwa Kikolo underground. Sawa bana, si ngoma fulani ambayo ni ya sisi tu na jinsi gani tunafora hapo kwa ajili ya Mitaa. Sawa basi, sisi tukushukuru sana kwa time yako mwamba. Ngoja tuende tukaisikilize, na tunaisikiliza hapa kwa mara ya kwanza kabisa, au si? Nina ngoma nyingi sana, watazidi kujisikia ni watu watoe juu. Haina noma sana mwamba. Shukrani sana ndugu. Poa. E bana, tulikuwa tunapiga story na mwamba mmoja anaitwa B Daddy, au sio bana? Jojo. Kwa mara ya kwanza unaisikiliza track yake inaitwa Mitaa, na hii ngoma na huyu jamaa ni mshikaji ambaye anatokea zake pale Dodoma. Sasa hivi yuko zake DSM Dar es Salaam, anaendelea kuhaso na muziki wake, au sio? Jojo. Lengo tu ni kufika kule ambapo walifika watu wengine wenye mafanikio kwenye game. Na ukiangalia Dodoma pia imetoa watu wengi. Ukiangalia Chamber Squad kina Ngwea, kina Dark Master, lakini pia ukiangalia kina Money Central Zone, kina Ben Paul. Yeah. Wote wanatoka Dodoma wale. Sawa. So, B Daddy naye ni B Daddy, I think. Yeah. B Daddy naye pia yuko kwenye foreign. Asubiri wa kuweza kumsababisha afike ni wewe msikilizaji, kusupport kazi zake, kuweza kuzungukia vitu vyake, kuona ni vitu gani ambavyo wanafanya. Underground toka. Ni watu ambao wanafanya mziki mzuri na mkubwa toka miaka ya 90. Hizi ni upcoming artist. Au sio? Bali kwa mara ya kwanza Mitaa unaisikiliza kupitia studios of Radio JFM. Jezo. Tuko na DJ Faizo kwenye 1 and 2. Baba Faizo. Yeah, B Daddy. Chichi. Mambo ya Mtaa. Harakati zinaendelea. Hakuna kuchelewa. B Daddy. Niko kwenye ramani. Wake check na vachora mane. Nyuzi nyingi kama vile Spider-Man. Aruka vyuzi vingi. By police pumps ndefu I cut. Napiga mbizi mpaka zen. Jipa mlizi mingi. Lakini sipotei. Nige DJ yote. Akiwa in front. Lazima ni mkechi. Nekizacha.com. Sile mbuzi katoliki. Sije mkapigo kwa hizi miti. Nilikuwa mimi kama rafiki, kumbe ni askari peki. Kwenye beat ondoka nduki. Mi blue sio TZ. Na watazarisha wote ma MC feki. Nao imba imba random ni mistari. Haina vili na haieleweki topic. Don't compare with me. Na wakalisha matembo mpaka lion. Nipo fasta kama chita. Mepa nyarodi utaishia ukigoni sakafuni. Mitaa imetuelewa. Tukionekana tu utasikia. Oh, kama umemo umerudi. Chiba chumbi, namba rudi visa. Sindo majambazi sugu na ite emu ime familia. Si wame tukusha new time. Sindo makini uwa kitai. Ila kona tunacha kiata. Time etuelewa. Si wame tukusha new time. Sindo makini uwa kitai.
na kona tunaja jata Akili zetu si, hai zaidi ya yenisi Hamtuwezi si, mawazo yetu ya waza mbali mbali Akili zetu za waza mbali mbali Homefresh wapate wali nazi Ona mta walivyo tumi si Ukiwa upo sipo, ikiwa nipo upo Kama sipo na saka masenti, taa wajue mimi ni nani, nifanisho na nani Mawazo yangu ni dola bro, nete dili tucheze tupate mahela bro Hili nibo mama siwa mtindi, spendi masusu Nipo bize, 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 bize Time is when I Yo, incredible, number one untouchable, come on, explosion invisible, come on, need a squad unbeatable, come on, Mike Tyson, I'm the winner man, kila kitu kinakuja mwisho mwisho, na zanta msingi ni mkazo mwazo mwisho, tunasiki kwenye plan, no pain, no gain, kanun, if you do not understand, just ask me the question, motors of future, maisha ni kupanda, unashuka, huna miku, babu majuto mchike, mtuku, mweleze, kusuri mwengu, atakuja kujuto, ekimpika maku, don't trouble the trouble, before the trouble, trouble will be diamond, tuamini, this is the one usika wa hii rap, waku, lewakilisha hip hop, taka taka zote tumba kwa dust, hizo bad news, nazosikia kuhusu mimi, hiki picha cha good news, nazosu mimi, Bani mitaa imetuelewa Osebana anaitwa B Daddy ambaye tumetoka kupiga naye story muda si mrefu Osebana na mambo alikuwa zake fresh kabisa ngoma umetoka kusikiliza sasa hivi hapo na B Daddy sio msaliti sio msaliti si amesema mwenyewe au katoa na mifano kasema mwenyewe basi tulia nambari ya simu ya kumcheki B Daddy ni 0682 42 03 65. Yes, chicken eye. 0682 42 03 65. Okay. 65. Chicken eye. Anaitwa B Daddy. Kwa ajili ya kikazi lakini si ndio? Check naye. Mbe michongo na nini connection za kuna kule? Ngoma zako ziko wapi? Download sisi tunajua zile vitu hivyo. Fresh. Tumsupport.